Mwambia Kappy nini, since ngoma bado hawajatoa, nimepitia YouTube yuko. Ningetaka kumwambia nini? Sasa mimi naweza mwambia tu wenyewe kama ni kuitoa labda nipeleke na rada ama ikuwe vile itakuwa juu yenyewe mimi yenyewe mimi siwezi ridhika tu hivyo yenyewe. Mimi sisikii fit hiyo. Hii ni round 2 bana. Na tumetoka mbali hata kama tulishukishiana. Lakini fight tunachukishiana zaidi hivyo. Achana tu na ngoma zako. Afunge tu shoe kidogo. Ngoma zako. Sipost, kipost, tupeleke na rada ama tuseme ye ni lyrical thief anafaa kadunge wivu vakoza bidi achieve akidhani ameachieve. Yeye ni muibaji. Yeye ni muibaji. So guys, umeona the story, it's true. Mafans wa Kappy. Sijui itakuwaje. Ni kubaya. Guys, ni kubaya. Kumerora. So guys, subscribe, like and share. Till next time. Bye. NGOZIHMDASMRAS. Nation music. Yeah. NGOZIHMDASMRAS. Lyrical thief. Skia. Tuko na lyrical thief anafaka dunge wivu vakoza bibi ya chief akidhani ameachieve but iman kakule Steve kutringia unamdenge na uishi na yeye tukingia we msenge atudishi na wewe tafuta content amani kupone subscribers kwa hii moment nione umedunga bai kukula wanaume asna kutuchai mavasi. Siezi choma piche unafaa kukoma di teacher. Kujitaja atim rich na bado hauja rich. Mistari zangu richa uneza uliza Richard. Ukiulizia ulizia utambiwa washai nisikia. Na sijaivu utamkia jubia kani diska kando please. Neza kudismiss adi uanze kunimiss. Unasikia missis nyapi papi Mr. Skin. Woku nyo madem sana juwe ni celebu. Nonanga hao ndo mana juwe kuita babe. Lakini chunga jumkoro wako kesho atadaiza unga. Then utapata hauna utahangaika ukisaka na bato hakuna. Si atina kudis na dai maisha yako iwe na peace. Lakini junapenda lips enda tu upewe kiss. Sina mambo cause najua wengi wako ni wakambo. Mi mgeto ni ubai kredi ambao ndo niweze kuingia mtandao. Najue ni bombe unategea dadi umuombe aweze kulipia wifi. Ukinipata online unaona sifai. Inakubalika sita bonda juu bila we sita konda ndazidi kudishi. Sekta keroma bado mi mpishi. Niweze kunona afya mzuri unashanga ukiniona kitu nasahau. We ni chakula cha mchwa hata ukipata makao kesho utachia mbwa watatawala. Hiyo masa ujue kwako si utawala. Tulishapata wenyeji wenye waliridhi wakidai ni mashemeji. Mimi ni adero we NGOZIHMDASMRAS.